mission. Nairobi na Kenya nzima kwa mara ya mwisho, inua mkono moja kwa hewa. Nataka nisikie kwa Doan kwa mara ya kwanza, sema igwe! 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 Your Excellency, the Hustler Nation has nominated you to represent the Hustler Nation in the highest office in the land, and you're now officially our UDA presidential candidate, William Samoei Arap Ruto. Haya DJ, ngoja kidogo sasa. Your Excellency, hapa kuna msanii ambaye alikuja akakuwa mwanasiasa. Wasanii wamesema wewe ni mwanasiasa ambaye atakuwa msanii sahi. Ladies and gentlemen, performing together with His Excellency William Ruto, I want to introduce on stage right now the one and only X-Ray! I'm a hustler.